Shwari. Eh, unasema shwari? Eh, bwana. Ah, naise. Vipi mbona shemeji simuone hapo, kuna nini? Ah, mwanangu, haya ndo maisha yani, tumepigika ndo hivyo. Ah, kwani kupigika ndo kusababisha shemeji nisimkute? Ah, sunaelewa. Sunaelewa yani. Wenye, sunajua hata wenye kwa na nini hela. Yani, ndo hivyo marangu hapa tumepigika, tumetafuta vimboga mboga, tunaonga hapa ili tupate uhakika usiku. Sawa, lakini sijaelewa shemu yeye iko wapi? Shemu? Kaondoka mwanangu. Ameona watu wenye pesa, wenye magari, mandinga, katuache. Ah, kumbe ndio sababu. Ndo maana. Alafu sijui wanawake wasikizi kwa nini wasenga. Yaani wanapenda kutamaa vitu vya watu, sijui kwa nini. Pesa ndugu yangu, pesa. Yaani hapa nilipo mfukoni sina hata 100, akikupigia akakuomba hela daga. Kama una ndo hivyo. Kwa wote wewe bwana mdogo, vipi mbona na wewe? Vipi bwana umeshika kichwa tu, tatizo nini? Nasikiza ana hapa majungumzo ya beba. Hmm? Ah, mwanangu ni juice tu juice kati mwanamke kanipigia simu. Baby, matumizi ya ndani katuma 500. Mwanangu yeye kutoa safarini hivi. Kutakaoshi mwanangu kwenye kapa imeingizwa na jamaa hivi. Yaani mwana niliumia. Tuleza na mdogo wangu. Yaani tuna kwanza kusikia kelele, kelele. Kwenda kuangalia tukakuta kaoshi ya mshikaji kuchungulia ndani. Inaliwa vyombo. Inaonekana tu miguu hivi mtafanyeni hivi. Hivi. Cheza tujiroko kama ndogo wangu tulikuwa tumepata kibarua, akapiga 500 akamtumia mke wake. Wakaenda kula bata. Acha spizi. Usiniambie mambo ya mashemu. Jambo basi kwa unajitahidi wewe baki, naona kila kitu ni kama shida, msongo wa mawazo hadi jambo vimeza kaza kaa vionekani sijui kama kuna kitu gani, hata hakuna tamuelekeo yani kama vile mpo gani au kama vipi, mpotezeni kwanza kwa tafute maisha. Rafiki yangu, rafiki yangu, kama ukusoma manira yenyewe sisi wazi, mbona mimi kuna mtu anataka vijana kwenda kukaa kwake? Ah, juzi nilipata taarifa na nilia kwenda huko na nilii Ulaya, eti Ulaya, nikashindwa. Sasa kwa nini ushindwe wakati unajua kabisa maisha unayoishi ndio hivyo? Na passport hii hapa shanikatia hapa mwanangu. Inchi ngapi zote natembea kwa mama? Inchi tano, moja, mbili, tatu, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi na moja. Hizo ndio najiuliza hapa. Hapa jamani, nikitembe wasera zangu wewe? Ningo tu niwaache hapo mimi nitembee tembe zangu hivi. Hakuna shida. Maana sikia, aya usiku mwema mdogo wetu. Maana nasikia kama vile wananipigia huko. Sielewi. Kwa hiyo mdogo wangu ila mimi nitakushauri mtu. Usishamwona huko mitaani. Shirika achika. Atuza mawazo tunamrudisha. Wewe usiwaze ni kawaida, ikitokea usiwaze. Haina shida sasa. Kupendana ni shida lakini kuachana sio gharama. Yaani hapa nilipo nawaza, sijui nitaku. Hivi mwanangu unataka unga ndani utuazimu? Aisee. Labda tu niwaachie kihera. Rafiki. Hii kije kuwasaidia hata kesho wani. Ah, ndogo wangu. Asante. Asante ndugu wetu. Asante. Yaani sijui nisemeje. Yaani Mungu akubariki. Haya, asante kabisa. Asante. Asante. Mimi naongeza kikubwa. Haya. Yeye dada yetu. Asante kweli. Mungu akubariki. Ah, mimi bwana nenga shemeji yenu. Sasa umesikia sauti kafikia bwana ndo amerudi. Lakini poa tu, asante. Ah, si kama ni shemeji yenu. Haya. Ah, si watu tunaangalia familia kama ndio kasa. Ndogo wangu. Naam. Mimi ninaahirisha kura. Hera yote hii. Wewe chukua hii. Ya mwanangu mashagani wanangu. Ah, sisi tu sisi tu bio shale. Ndiyo. Maisha.